Okay, so hello my guys. So now to go up a bit to Igaton. And now we're going to be a bit to go up a bit to Panazilla Maswali Zetu Mboga Mboga. So watch out when I come up to our challenge. Sasa. Victor. Let's okay. Enrico. Elvis. Okay, so let's go to Maswali Kiasi. Hip hop, hip hop, you want to be like say. Hey, she's very little for me. Oh, class teacher may come. Class teacher may come. Class teacher. Napela mizi, unajua hip-hop. Au sikizagi hip-hop? Hip-hop. Hip-hop na kiswahili. Hip-hop na kiswahili. Hey. So hip-hop, unajua hip-hop? Ngoma? Hii zatuna calligraph. Drake, nini nini, nazijua. Sami yako wapi games sana. Unasikiza gani gani, wakadi nani? Bongo. Mesawanyi ni mafans wa hip hop. So, what is hip hop in Kiswahili? Hip hop na Kiswahili naitwa aje bro? Hip hop na Kiswahili? Angalia tu kamera. Hip hop na Kiswahili? Yes, inawezekana wakujua. Hip hop na Kiswahili, tutakusaidie. Hip hop na Kiswahili naitwa mziki wa kufoka. Na cheki. So, tuko na swali lingine pia. So, wheelbarrow. So, unajua wheelbarrow? Mm. So, na Kiswahili inaitwa aje? Too basic. Too basic. Nataka usaidie huyu jamaa kumwambia wheelbarrow na Kiswahili inaitwa aje? Wheelbarrow. Mm. Na Kiswahili. Wheelbarrow. Na ndio hii hapo umekuwa mkitumia hata nimekuwa na ukikuja nayo. Wheelbarrow. I don't know what to do. Lakini si lukwama kama lukwama ni li.